Breaking news kwenye sports ni kwamba katika hali sio ya kawaida timu ya taifa imesafiri mpaka nchini Madagascar kwa ajili ya game, mchezo ambao utachezwa leo jioni, ili kupata nafasi ama kutengeneza nafasi zaidi ya kufuzu. Huenda tukafuzu kama tukaperform vizuri, lakini shida imeanza mapema sana. Katika hoteli ambayo imefikia timu ya taifa siku ya jana, walipata ugeni wa ghafla, ugeni wa kushtukiza wa jeshi la nchini Madagascar, ambao wanajeshi hao walifika pale na walikuwa na kazi moja tu ya kuwachukua baadhi ya wachezaji ambao walipimwa na kuonekana kwamba wana maambukizi ya ugonjwa wa corona. Wachezaji hao ni Samata, Manula na Mwamnyeto. Kwa hiyo jeshi limefika pale na kuwachukua kwa lazima. Haijathibitika kama wamewachukua, lakini lengo lilikuwa ni hilo. Walikuwa na jeshi wengi zaidi ya wanajeshi wawili. Wamefika pale na lengo lao lilikuwa ni kuwachukua watu wale kwa lazima. Usisahau ku like, ku comment na ku subscribe katika channel yetu ya YouTube Top Headings.